بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد تنمشكر الله سبحانه وتعالى نكوزيتك رحمة نماني زي الله زميمينيكي نبي محمد صلى الله عليه وسلم pamoja na ahli zake na masahaba wake na waumini wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, tutakumbushana jambo moja, jambo ambalo ni kubwa mno, japokuwa baadhi ya watu wanaliona ni dogo. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari rahimahullahu, ya kwamba ana wakafilul yatim fil janna, mimi mtume sallallahu alayhi wasallam na yule mwenye kuwalea mayatima tutakuwa peponi. Akasema hakadha fil janna. Anasema mpokezi wa hadithi, mtume sallallahu alayhi wasallam amenyoosha al-ustwa wasababa, akanyoosha kidole kati na kidole shahada, akafanya hivi mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba mimi mtume na yule mwenye kuwalea mayatima tutakuwa hivi katika pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia hii fursa, ndugu yangu Muislamu, aliyohitaja mtume sallallahu alaihi wasallama. Jiulize swali la msingi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo. Je, nyumbani kwako kuna yatima? Unalea mayatima? Huna uwezo wa kuwaweka mayatima au kumweka yatima nyumbani kwako, lakini jirani yako yupo yatima. Je, unamsaidia huyu yatima? Jiulize Muislamu. Na uwezo aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, una uwezo wa kuambia wazazi au kumwambia mzazi ambaye anamiliki mayatima kwamba kuanzia leo mpaka mwisho wa uhai wangu chakula, mavazi, maradhi yanayowahusu hawa mayatima vyote vitakuwa juu yangu? Lakini je, wafanya hivyo Muislamu? Unashiba Muislamu, unakula mpaka chakula kingine unatupa jalalani, mayatimu wanalala njaa. Watoto zako wanavaa nguo za thamani, mayatimu wanapita barabarani wamevaa nguo ambazo zimechanika chanika, sehemu zao za siri zaonekana. Nini? Kwa sababu wazazi wao wamekusha tangulia mbele ya haki. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo, amekuacha, unaona hii hali. Ebu fikiria watoto zako wangelikuwa katika hii hali. Jizindue Muislamu, zinduka. Uwezo aliokupa Allah subhanahu wa ta'ala utumie katika mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Si jambo la mchezo. Mpaka mtume sallallahu alaihi wasallama kusema ya kwamba mimi mtume na yule mwenye kuwalea mayatima tutakuwa hivi peponi. Lakini mambo ya kusikitisha, angalia katika nyumba ambazo ndani yake wanalelewa watoto yatima. Hao watoto yatima ndio waosha vyombo, watoto yatima ndio wapiga deki, watoto yatima ndio kazi zote za nyumbani wanafanya. Wamekuwa kama maboi, wamekuwa ni wafanya kazi, hawana thamani. La ilaha illa Allah. Nguo za nyumba nzima zinapochafuka, wafuaji ni watoto yatima. Vyombo ambavyo vinaliwa nyumba nzima, waoshaji ni watoto yatima. Wapiga deki majumbani ni watoto yatima. Akifanya kosa kidogo yatima, anapigwa mpaka mawazo yanamjia, anamkumbuka marehemu baba yake, anamkumbuka marehemu mama yako, mama yake, kutokana na kipigo anachopata katika nyumba ya Waislamu, katika nyumba ambayo ndani yake yatima yumo. Allahu akbar. Ni msiba ndugu zangu katika imani.
Vile vile wallahi mambo ya kusikitisha, kuna baadhi ya Waislamu, kuna baadhi ya taasisi zimejenga vituo vya kulelea mayatima, misaada mbalimbali inapatikana, wafadhili wanatoa, lakini wallahi haki wanayoipata hao mayatima walengwa wallahi haifanani na misaada inayokuja. Watu wenye kufungua vituo vya kulelea mayatima wanajineemesha wenyewe, wanabadili magari kila siku, wanajenga majumba kila siku kwa kupitia pesa za mayatima. Ndugu zangu katika imani, wallahi ni msiba. Utapata starehe kidogo duniani, lakini muda mfupi utaviacha. Utaingia kaburini, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbuka siku ambayo utafufuka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akakuuliza kuhusiana na wale mayatima ambao wafadhili walikuwa wanatoa pesa, unaandika ripoti mbalimbali, unamiliki mayatima kadhaa, unaletewa pesa, unaletewa misaada ya nguo, unafanyiwa nini, lakini haki zao hawapati. Wallahi muokope Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Muislamu. Wewe Muislamu, Waislamu ambao umefungua taasisi za kulelea mayatima, waokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni msiba. Neema mbalimbali mtapata, misaada mbalimbali itapatikana, ima kutoka ndani ya serikali au kutoka kwa watu binafsi wenye uwezo. Lakini usioni raha kula mali ya yatima. Unakula moto ndani ya tumbo lako. Unakula moto duniani na siku ya kiyama Allah anakuingiza ndani ya moto wa jahannama. Kwa nini? Kwa sababu ya kumdhulumu yatima, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema ya kwamba mimi na mwenye kuwalea mayatima tutakuwa hivi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo la mchezo. Kuwatendea haki mayatima, ndugu zangu katika imani, sio kazi za nyumbani anafanya peke yake, hapana. Na sio kwamba akiwa ni yatima haruhusiwi kufanya kazi, anaruhusiwa kufanya kazi pamoja na watoto wako, washirikiani katika kazi. Yatima anaosha vyombo na mtoto wako yuko pale anasaidia na yeye kuosha vyombo. Yatima anafua na mtoto wako anafua au na mke wako anafua. Yatima anapiga deki na mke wako anapiga deki au na watoto zako wanapiga deki. Afundishwe kazi, hii haina tatizo, lakini mambo yote inakuwa ni mtoto yatima. Yani yeye kageuka mfanye kazi kwenye nyumba yako, wallahi ni msiba, ndugu zangu katika imani. Haifai, haipendezi. Vile vile jambo lingine, mayatima kuwatenga, ndugu zangu katika imani, kuwekwa sehemu maalum. Iliyokuwa bora zaidi ni wewe Muislamu kumchukua yatima kuishi naye nyumbani kwako. Sio mayatima wanatengwa, wanawekwa sehemu maalum. Maana sahihi, ndugu zangu katika imani, ya kuwalea mayatima ni kuishi nao. Anakula kile unachokula. Lakini anapokuwa huko, watu wamejengewa shamba huko, ndio anakaa mayatima. Kwa mwezi watu wanatoka mjini wanakwenda kuona mayatima mara mbili kwa mwezi. Siku nyingine mayatima wanabaki ni wenyewe kwa wenyewe tu. Haipendezi. Una uwezo, ndugu yangu Muislamu, mchukue mtoto yatima, ishi naye nyumbani kwako. Achanganyikane na watoto zako. Afundishwe kazi na mke wako ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Allah, ndugu yangu Muislamu, una uwezo wa kuwasaidia mayatima. Usighafiliki na jambo kama hili. Ni kheri kwako hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao wanawahudumia mayatima, Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishie katika vipato vyao. Na wale ambao wameghafilika, bado hawajawasaidia watoto yatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uwezo wasaidie watoto yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amimine subra katika nyoyo za watoto yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuwafanyia wema watoto yatima.
kwa haya machache ndugu zangu katika imani, nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.